Angel mpenzi, nimejiandaa. Nataka nije nyumbani kwenu, wazazi wako wanitambue. Angel, nakupenda, nakupenda mpenzi. Sawa mpenzi, kiukweli nimefurahi. Yani nilidhani we ni mwanaume wa kupita, so umekuja kunichezea. Lakini umenidhihirishia unanipenda kweli. Njoo mpenzi, njoo. Hehe, wacha nikajitambulishe mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume inabidi ufanye vitu mwanamke wa kuamini bwana. Sio unaambiwa mpenzi twende kwetu ukajitambulishe, unaogopa ogopa tu kama kunguru wa Zanzibar. Wacha nikajitambulishe kidume. He, mimi bwana ndo Alex kidume. Mtoto amenielewa. Sasa wacha nimwaminishe. We mtoto, unataka nini kutoka kwangu? Mbona wanifuatafuata tu kama vile nzi anafuata kidonja? Hebu niambie, unataka nini? Abi mkubwa, mbona unanaibisha jamani? Utaki kuchombezwa wewe? Hebu nipe namba basi hizo. Nipe namba bi mkubwa, nitakucheki baadaye. Unakosa bahati bi mkubwa, unaikosa bahati. Unioni nilivyo handsome, udevu kama wa Diamond vile. Nimevaa nimependeza, nimevaa casual. Bi mkubwa, utaikosa bahati, shauri yako. Wewe mtoto wewe, mimi si kama mama yako tu. Yaani unaniomba namba bila hata aibu. Eti unataka unichombeze. Hivi una akili kweli wewe mtoto? Una akili kweli wewe? Bi mkubwa, siku hizi mjini hapa hakuna mtoto. Ndio maana unakuta mtoto ana mtoto. Sasa nani hapo atamuita mwenzake mtoto? Bi mkubwa, hebu toa namba basi hiyo. Kitu chenyewe namba tu, alafu unanibania. Nige namba bi mkubwa basi. Yaani watoto siku hizi mna mambo nyie. Haya, nakupa hizo namba, lakini sitaki kuongozana na mtu. Kama kunitafuta, utanitafuta baadaye. Kuna mahali nakwenda mie. Hey, sasa mambo si hayo bi mkubwa. Ungekosa bahati nakwambia. Ungekosa bahati umekutana na handsome. Alafu eti unabania bania namba. Haya, nipe hizo namba basi. Alex mpenzi, karibu, karibu. Hapa ndo nyumbani. Yaani umeniaminisha mpenzi. Leo umekubali kuja kujitambulisha kwa wazazi wangu. Mpenzi, usijali. Hakuna mwanamke yeyote yule mwenye nafasi katika moyo wangu isipokuwa wewe mpenzi tu. Sasa kwa nini nisije kwenu kujitambulisha? Lakini wazazi wako wapi? Mama yuko wapi? Mbona hakuna mtu hapa? Uko peke yako tu. Alex mpenzi, mama ametoka kidogo, ameenda kuchukua vinywaji. Si unajua anajua taarifa ya ujio wako. Anatamani kweli kukuona. Anatamani kukuona. Yaani atafurahi. Atafurahi kweli kweli. Alikuwa anasisitiza kwamba siku moja uje kuone na akufahamu. Alex mpenzi, nakupenda sana. Hata mimi nakupenda mpenzi. Basi sawa, waacha tumsubiri. Huyu mangi naye analetea vinywaji mpaka nyumbani. Sasa sio mimi nafika nyumbani alafu vinywaji havijafika. Yaani leo nimechafuka kulikweli. Amenikera yule kijana. Nimempa namba tu ili mradi asinisumbue. Yaani nilikuwa na furaha tangia asubuhi. Binti yangu mume wake mtarajiwa anakuja leo kujitambulisha. Lakini yule kijana amenichefua kweli kweli. Wacha niwahi nyumbani tu. Baby, mbona mpaka sasa mama hajatokea au amepatwa na shida huko? Alex mpenzi, hebu kuwa na subira. Hakuna kilichomkuta isipokuwa alipoenda ni mbali kidogo. Si unajua leo anajua wewe unakuja na anatamani kweli kweli kukuona ili akufahamu. Sasa lazima andae vitu vingi. Si unajua tena, kuwa na subira kidogo. Basi, sawa mpenzi wangu. We mama, mbona unamshangaa kaka wa watu? Badala hata umsalimie, yani hata umsalimie, una kazi ya kumshangaa tu. Mama, shikamoo. Mama, shikamoo. God have mercy upon us. Binti yangu,
huyo kijana amenitongoza nilivyokuwa njiani. Mwanangu, hakuna mume hapa. Hakuna mume. Unasemaje mama? Wewe Alex wewe, kumbe una tabia za kimafia, si ndio? Yaani unajifanya wewe zipu yako haifungi. Kilungu kinasimama tu, kinatamani kila mwanamke unayemwona njiani. Mama, wacha tumuoneshe kazi huyu. Wacha tumuoneshe kazi. God have mercy upon us. Oh, kuna Aleki. Alex mimi nimepatikana. Waswahili wanasema, yani bora ukosee kujenga nyumba, lakini usikosee kuoa. Hata kama nimemtongoza mama yako, nimemtongoza mama mkwe, lakini ndio mnipige kiasi hiko. Yani kama Mungu aliniambia tu mtongoze mama wako mkwe ili ujue tabia ya mke wako. Waswahili wanasema, kosa hela ujue tabia za mke wako. Yani nimepigwa kichapo, nilikuwa sijui kama mpenzi wangu anapiga kama sensi ya Loki. Ah, kula Aleki. Bado nipo nipo kwanza. Unasema bado nipo nipo bwana. Sioi. Yani ningemuoa yule mwanamke. Yani mwanamke eti unarusha ngumi ya kushoto, anapenchua. Ngumi ya kulia anapenchua. Anakupiga left, anakupiga right. Anakupiga huki ambakati. Alafu eti nimuoe. Nani kasema? Sioi.